Nataka kutangaza ya kwamba hapa nilikuwa kujubili. Sijui jubili sasa imekuwa ABCD. Nataka kutoka huko nitangaze hapa hadharani ya kwamba nataka kuingia UDA. Lakini leo sisi wote tuko kwa serikali na tuko kwa UDA. Sisi tunafurahia na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hiyo kiti cha uwaziri, na tunaona ni kiti chetu cha county. Pia ningependa kushukuru yeye kwa kazi zingine ambazo alitupatia. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba yeye bado anaendelea na hiyo kampeni ya kujaribu kufurua Kenya. Na anasema ya kwamba kwa sababu whistleblower alimwambia ati yeye alishinda. Yeye alikuwa wapi wakati anaambiwa sasa ya kwamba ameshinda? Kwa hivyo yeye apumzike. Sisi tulimsupport, tukampatia kura, tukamnyima Ruto na akashindwa. Hata mimi nikashindwa. Mimi nimemtambua yule amenishinda, hata mimi rafiki yake mkubwa sana. Huyu nadhifu. Kwa sababu yeye alitafuta kura si makosa yake. Tunataka huyu mzee apumzike, awache fujo, angojee wakati mwingine kama ana nguvu ya kutosha. Na wale watamunga mkono, watamunga.